Pilo Studio, tunakujia moja kwa moja toka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Siku moja baada ya serikali kuweza kutoa takwimu rasmi ya uhesabu wa sensa, baada ya serikali kufanikisha shughuli ya sensa tarehe 24 na tarehe 25 mwezi Agosti mwaka huu, miezi miwili baadaye hesabu hiyo imeweza kuwekwa wazi, huku ikiibua hisia mseto, baadhi ya sehemu zikiteta kwamba zikubaliani na takwimu hizo. Na moja kwa moja tunaungana na wakazi wa kaunti hii ili tuweze kupata msimamo wao pia kufuatia takwimu hizi ambazo zimeweza kutolewa hapo jana na mkurugenzi wa idara ya takwimu nchini Zakari Mwangi, akiwasilisha ripoti hiyo na takwimu hizo kwa Rais Uhuru Kenyatta hapo jana katika ikulu jijini Nairobi. Tutaanza moja kwa moja, utajitambulisha na wewe kama mwana Trans Nzoia, unakubaliana na hesabu hizi ambazo zimeweza kutolewa? Mie naitwa Eva Nyamogo, ni mwana Trans Nzoia County, mama kiongozi. Nasema ya kwamba nakubaliana na serikali, manake census haiwezi kuwa 100%. Wanachukua idadi ya watu halafu wanafanya estimate. So sisi kama kina mama tuna nafasi ya kupinga yale yote serikali imetoa. Trans Nzoia County tumeona ya kwamba we are close to 1 million. Ingawa tunaona kidogo hiyo iko chini, lakini sasa tunaomba hivi ugavi ambayo italetwa kifedha ya serikali katika hii kaunti yetu iweze kufanya kazi vizuri kulingana na hiyo idadi ambayo tumepewa. Sana sana pesa ikitolewa halafu ifanye kazi mzuri, hata kama ni pesa kidogo, definitely impact itaonekana mahali ambapo hiyo pesa imefanya kazi. Na ni sauti ya kike, na moja kwa moja tutasema naye kiongozi ama kinara wa chama cha Federal of Kenya, mheshimiwa Andrew Kititila. Wewe kama kiongozi unatoka magharibi ya Kenya, mwanzo unakubaliana na takwimu hizi, na takwimu hizi imebainika wazi kwamba eneo la kati ya nchi linaongoza, jamii ya magharibi ya Kenya ama jamii ya Mlembe ikishikilia nambari 2, huku jamii kutoka bonde la Ufa ikishikilia nambari 3. Je, takwimu hizi zinamaanisha nini kisiasa, na mwanzo unakubaliana na takwimu hizi? Mimi naitwa Honorable Andrew Kititla, ni party leader of Federal Party of Kenya, ambaye kiongozi kutoka Western na ni kiongozi wa chama ya Kenya mzima. Hiyo hesabu kwangu mimi sioni tungekuwa namba moja, kwa sababu mimi nilikuwa natarajia watuambia kwamba we are number one, and internationally we are number one, kwa sababu tunajua kwamba tumezaana kwa wingi. Hata kama ni hivyo, namba 2 sio mbaya, kwa sababu tunajua kwamba sasa kama ni mkao wa Kenya from Western, lazima tupate mkao wa Kenya mkubwa zaidi kuliko vile huwa tunapewa, kwa sababu saa hizi tunaangalia kwamba huwa tunakuwa hata hiyo namba 2 hata last census, but ukiangalia kwa mambo ya mkao ya serikali ya maendeleo, unaangalia Western, hatuwezi tukapata kitu ya maana. Sasa tunasema ya kwamba serikali lazima ijue ya kwamba Western watu ni wengi, na 2 kama ni mkao wa serikali, that is the meaning of devolution. Devolution inamaanisha kwamba watu wakikuwa wengi, mkao lazima iweze kupata nyingi. Na unaangalia upande mwingine yenye watu ni wachache sana, hata unaangalia ma county zingine watu ni wachache sana, lakini wanapao mkao mwingi kuliko hiyo namba ambayo sisi tunapata from Western. Ukiangalia kama Kakamega County is almost 1.8 million, ukiangalia kama Bungoma 1.6 million, ukiangalia kama Trans Nzoia is almost 1 million, but ukiangalia mkao ambayo sisi tunapewa ni mchache mno. So hiyo ni changamoto kwa serikali, na hata pia kwa viongozi wetu ambao wako mbele, kwa sababu we cannot only blame the government. Tunaangalia na wale ambao wako mbele, ambao wanaakilisha Western, wanafanya nini hiyo mkao ikikosa kufika on the ground. Kisiasa, takwimu hizi zinamaanisha nini taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao wa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta? 2022 inamaanisha kwamba ya saizi imeonyesha ya kwamba Western, kama hatuwezi tukaangazia kuwa president, hatuwezi tukakosa hapa hiyo namba 2. Hiyo ndio kitu ambayo inaonyesha. Lakini sasa mimi nataka, hiyo ni changamoto kwa viongozi ambao wako mbele, ya kwamba sisi wananchi na viongozi ambao tuko chini hatutakubali kuchezewa na viongozi wachache ambao wanataka kutumia namba zetu ili waweze kufanikiwa hao wenyewe. So sisi tunasema kwamba from this time inaonyesha kwamba 2022 kiti ambayo tunaangazia sisi ni ya upresident, na kama sio upresident ni na deputy president. Naam, asante sana mwenzangu. Huyo amekuwa ni kiongozi wa chama cha Federal of Kenya, mheshimiwa Andrew Kititila, pamoja naye mtetezi wa haki za kibinadamu wa jinsia ya kike Eva Nyamogo, wakiweka wazi na kusema kuwa wakati umefika mwafaka wa jamii ya Mlembe kutumia takwimu zake kuona kuwa inaweza kufanikisha na kutoa uongozi wa taifa hili. Endapo watakosa kulenga shabaya kuingia ikulu kuwa rais, basi waridhie nafasi ya pili ya kuwa naibu rais. Na itakumbuka kwamba kwa mara ya kwanza takwimu hizi kuweza kufanyika nchini mwaka 1969
Taifa hili liliweza kukua na idadi ya watu wasiopungua milioni 10.7, na mwaka 2009 kulikuwepo na takwimu iliyobainisha kwamba Kenya ina idadi ya watu milioni 37.7, na pia vile vile inaonyesha kwamba ni wazi kutokana na takwimu mwaka huu kwamba pamekuwepo na ongezeko kila mwaka, takwimu ikijitokeza wazi kuwa ni milioni 47.6, na kaunti ya Trans Nzoia pekee ina idadi ya watu ina idadi ya watu takriban 990,341, huku hali iliyoshuhudiwa kitaifa jinsia ya kike wakiwa ni wengi, pia vile vile imeweza kushuhudiwa katika kaunti hii jinsia ya kike kiwazidi ama ikiwa piku jinsia ya kiume, idadi ya kike ikiwa ni 500,000 ama nusu milioni, huku idadi ya kiume ama jinsia ya kiume ikiwa ni 400,000. Mwenzangu fikia hapo, sina la ziada, na tia kikomo na kurejesha shukrani studio. Mpenzi mtazamaji.